kwini. Ni mara ngapi nimekusaidia matatizo yako unaniletea hapa ndani? Haya, umeenda umeshindwa kwa siku nzima. Umerudi saa hizi hapa umejichokea, ujielewe jinsi ulivyo. Au umepata faida gani? Umepata faida gani siongea na wewe? Utaondoka hapa nyumbani kwangu, siwezi. Umenielewa vizuri? Dada nisamee, basi aishe. Nikusamee? Sina muda wa kusamehana na wewe. Huu umeshakuwa wimbo wa taifa sasa hivi. Kila siku nisamee, nisamee ubadilike. Msamaha wangu kwako ni kama utabadilika. Vinginevyo hapa ndani kwangu utahama. Nimechoka mimi kuendeleza na matatizo yako kila siku. Unanielewa vizuri? Dada siaishe jamani. Na ukipata matatizo mengine, tafuta kwenda kukusaidia, usinifuate mimi. Nimechoka na wewe. Unajua mimi niingia kileni. Unasema mimba imetoka? Ndio, mimba imetoka. Hapana, mimba hizi katoka hivi hivi. Inamaanisha umetoa? Nini? Mimi nitoe mimba? Sasa itakuwa imetoka. Mimba imetoka. Wewe ulikuwa unatakaje? Mimi nahitaji kuzaa na wewe. Nini? Yaani mimi siko tayari kwa hilo. Umesikia wewe? Eh? Wa kuzaa naye mtafute. Umesikia? Sio mimi. Mimi siko tayari. Unaniambia nini wewe? Nakwambia niache. Umesikia wewe? Yaani tena umenichafua sana hiyo. Hebu niache. Ni ache! Mimi siku tayari, umesikia wewe. Tena kwanza leo ni. Ni ache na mabia. Achana na mimi wewe. Nakuomba na kule. Sasa fanya hivi. Inamaanisha kama kusudi au. Tabia haipandi. Sara. Ndiyo. Nilicho kuitia hapa ni kuhusu Queen. Naomba unisaidie ili tuendelee kuwa pamoja. Sio ni sababu ya kuachana naye. Kwa hiyo unamaanisha wewe na Queen mmegombana? Yeah. Kwa hilo sikufichi shemeji yangu. Ndiyo. Yaani itakuwa gumu. Yule Queen akiamua lake, ameamua. Yaani amuelewi. Maichi bindo zake, starehe ndo zake, pesa mbele. Sasa nakushangaa wewe kwamba upo tu kila mara Queen, kila mara Queen. Mimi mwenyewe napenda sana uwe karibu na Queen. Hata mimi hata kama nikimwambia hawezi kunielewa. Hapana Sara. Wewe ni karibu sana. Naamini wewe atakuelewa ukimwambia. Na kuomba umuelezee jinsi inavyokuwa ili mradi tuwe pamoja. Sio ni sababu ya kuachana naye. Hivi wewe kuni unamjua vizuri? Sikufichi. Yaani wewe
kile cha msingi, yani hapo ishukuru Mungu kwamba Queen hauko naye tena, na Yesu kimuona umkimbia kabisa, atakuja kutia aibu bure mbele za watu. Yani ulipomtibua hivyo unasema si unataka kuzaa naye, yani Queen akae chini aanze si kubeba mimba, hatima yake aje azae eti anyonyeshe, hilo sio akalipinga. Lakini hiyo mimba sio sababu ya kufanya mimi tuachane. Sawa, ametoa mimba, lakini ninachoomba mimi, unaweza akakuelewa ukakaa naye chini ukamuelewesha. Nakwambiaje, huyo Queen mimi niko naye muda wote, hakauki kwangu na muda wote tunaendana kama unavuniona, yani hapa na hapa. Nimshauri mara ngapi? Sasa sala msara, nadhani nitapata wapi zaidi ya kutoka kwako? Ufanye tu iwezekanavyo. Queen basi mimi siwezi kukatisha tamaa, nitaendelea, lakini sijui kama atakuja kunielewa. Nafurahi sana kuonana na wewe leo sehemu kama hii ambayo ni tofauti na sehemu zingine tunapoonana, mara nyumbani, hotelini, wapi. Leo least kidogo tumekaa kwenye mandhari tofauti. Nimefurahi hata mimi, ni pazuri. Pazuri. Mwenye hii ni ndugu yangu bwana, ndo kanavyo bwana pale, tumeshaongezea nje pale na nini, kwa hiyo mje mkae, kuna upepo mzuri. Nilichofanya, niliamua kusurprise mwenyewe. Nimekudepositia leo asubuhi kwenye akaunti yako $1,500,000. Wow! Ha! Jamani! Asante sana mpenzi wangu. Na unajua mimi nakupenda sana, ndio maana nikaa nawaza. Nashukuru sana. Asante. Hata mimi nakupenda. Miza ngakufanyia kitu chochote. Lazima tuwapendeane. Umeona eh? Sasa baby. Mambo tu ya kini. Najua kidogo mawenge kidogo, lakini usio na wasiwasi. Nene kwa sigara. Sasa stabeni. Starehe jamani. Haya basi tuache nayo. Sasa nilikuwa nasema kwamba sababu ni mtu mzuri sana, afu nimekupenda sana na unajua nakupenda sana na nitazidi kukupenda. Mimi nataka unizalie mtoto. Japo mmoja. Nini? Nataka unizalie mtoto. Eti baby, sijui na nini, ikaenda ikarudi, sijui kafanya nini. Yaani mimi nikuzalie mtoto wewe? Wewe nikuzalie mtoto. Nimekosa nini mimi? Baby, come on. Mbona kitu kidogo hicho? Yaani hiyo pesa yako $1,500,000, unakuja kunidanganya mimi eti nikuzalie mtoto. Jinsi ulivyo, unaweza nikazaa na wewe? Eh? Kwani tatizo? Hizo weza kakupa mara 10 hata hizo hela. Pesa kitu gani? Ulivyo mfupi kwanza. Hiyo rangi ulionayo. Wewe unataka tuharibie mbegu ile kwenye ukoo wetu wewe. Yaani mimi siwezi kukuzalia mtoto wewe. Yaani hilo sahau, umesikia wewe? Yaani kwanza umenichafua vibaya mno. Yaani sitaki hata kukuona nakwambia wewe. Ni una ya kwanza leo sitaki. Please, hapa hamna cha bei. Siko tayari. Kuzana. Siko tayari. Yaani siko cha. Yaani mzee wewe, shida kutafuta mwanaume mwingine kuzaa naye. Nije wewe, yaani nikuzungumza mzee na wewe. Kwa hizo nini? Kwa kipi hasa? Utachoharibia mbele. Sikiliza basi, usikije makere yetu kusema. Mimi mmoja nusu mimi ndio. Niache wewe. Tafuta mtu wa kukuoa kuzalia, sio mimi. Nataka tuambie uko wetu ndio likala Tanzania. Wanawake bwana, hela, hela, hela. Moses kaniingizia $1,500,000. Wewe
Ndio hivyo. Kwa kesho tunatakiwa twende tukatumie. Kwa hiyo sasa kesho huyo Moses utakuwa nasi ndio. No! Wa nini sasa? Mi wa nini sasa yule? Eti kalipe hiyo milioni 1.5 kaingiza kwenye akaunti yangu. Akifika na nyanyaje timu nzalie mtoto. Mimi kumzalia mtoto yule. No. Hawezi kuwepo maeneo hayo. Tutakuwepo mimi wewe na Lisa tu. Moses hausiani pale. Atakuja akatupa gundu gundu. Mimi shogangu mimi nitafanya vipi? Mimi nafuata mkia tu. Ndio hivyo. Ndio mimi. Hebu osha vyombo huko. Na umaliza. Jamani, hebu niambieni, mbona unazidi kupendeza hivyo? Hey queen. Hii ni kawaida yetu. Jamani, eti niambie. Na uzuri unachangia. Umeona eh? Mambo mengine. Ah, mama wangu safi kama unavyoniona. Leo nimekuja na jipya. Usinamkumbuka wewe Moses? Moses, yeah. Ndio. Haya. Unamkumbuka? Kumbuka sana. Bas. Mmoja akamwambia kaniita. Eti baby nimekuingizia milioni 1.5, yani kaanzaanza na mbwembwe. Si unajua mimi ninapopenda hela, kusikia milioni 1.5. Si nikafurahi. Mbele ya hela mimi sina mchezo. 9-10. Unajua aliniboa. Eti baby mimi nahitaji kuzaa na wewe unizalie mtoto mmoja. No! Yani wewe umzalie mtoto? Kichekesho kweli. Umeona Queenie. Nini? Acha nimwambie. Si rafiki yetu huyu. Hebu ngoja mwache kwanza niambie. Kile kimtu kifupi mimi nikipeleke wapi? Mtu mwenye jeusi. Sasa kwetu ni warefu. Kwa hiyo nafasi ningepata mimi. Ningefurahi sana. Hivi wewe ushakumuona mwenyewe jinsi alivyo? Hata kama jamani. Huyu yuko tayari kuzaa huyu. Jamani, kwani sio mwanaume? Aka, mimi ni mpendo wapi na ile rangi yake nyeusi. Ungemkomezea. Komezee. Ndio. Umeona hiyo? Au wewe tayari? Labda mwenzi yuko tayari kuzaa huyo. Itakuwa tayari. Yaani ndugu yangu yaacha. Yaani hata kesho mimi nataka. Yaani kwa nini na maziwa? Ndio. Wewe? Yaani lazima tutakutenga. Yaani nitenge kisa kuzaa. Ndio. Atiki mtu ambaye ananuka maziwa kila sema ukikaa. Yaani nyie. Sisi tunalipa sisi wanawake, sisi wasichana warembo wadogo. Sia. Tukienda sehemu tunaangaliwa baba eh. Warembo tumekuja tumeingia ndani ya nyumba. Utajua kwa nini mambo. Bado tunalipa. Kwanza weekend hivi. Weekend hivi. Poa kama kawaida. Ete? Kama kawaida. Umekuja leo tumefanya vipimo kweli ujauzito nao na dalili zote za kujisikia unavyojisikia ni dalili za ujauzito ambao unao. Na nimefikiria sana kuhusu swala lako la kutoa kufanya abortion. Nimefikiria kwamba kwangu mimi inawezekana kukufanyia wewe hiyo procedure kwa sababu naweza nikatalisha maisha yako vile vile na naweza karibu reputation yangu. Kwa nini daktari jamani? Haiwezekani kabisa. Na singe kwa advice wende kwa mwingine yote. Waweza kwenda kwa mwingine yote ambaye ni mwelewa hawezi kukufanyia kwa sababu anajua kinachoendelea. Inaonekana umefanya abortion muda mrefu sana katika maisha yako. Dokta, mimi siwezi kuficha. Kweli nimefanya mara nyingi. Kama mara ngapi? Kama mara 4 au 5 hivi. Abortion is a crime. Crime against humanity. Na kwanza na kuwa na mzarao Mungu. Alafu cha pili ni kwamba unakuwa unajitalishia maisha yako. Kwa kufikiria hicho. Dokta. Yaani mimi ninavyoniona hivi, mimi wa kuzaa sasa hivi. Mimi siwezi. Bado nataka kujirusha. Sasa mimi swali lako kusema kweli kabisa sister yangu. Siwezi kukufanyia hilo swala ambalo umerequest. Labda tu
utafute pengine ambapo watu wameshazoea kufanyia ambao hawaelewi, lakini nakupa tu ushauri wangu upate kuzingatia kwamba abortion sio kitu kizuri, itatatisha maisha yako mwenyewe binafsi. Na kwani usipozaa, kwani ukizaa na kwaje? Mbona kuwa na watoto ni faraja tu? Mimi na wangu watatu. Na watoto ni faraja sana, aisee. Ningekushauri naye pia dadangu ukiwa bado kijana mdogo. Dokta, naomba unisaidie kwa vyovyote vile mimi. Naomba unisaidie. Hiyo sasa hivi hiyo. Maana ushatoa kama tano zilizopita. Hiyo sasa ambayo uliotoa sasa hivi. Sitofuata kwa mujibu wa ultrasound, according to ultrasound results inaonekana kuna itilafu kubwa sana kupoteza kizazi au maisha kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo mimba nataka tu uiweke. Kuna 90% 90% of you losing your life kama ukitoa mimba. Ila kuna 90% of survival kama usipoitoa. Kwa hiyo ndio kushauri tu liache. Shachanganyikiwa sasa. Otherwise nitafute tu dawa labda za kutuliza maumivu. Dokta, nimekuelewa. Wacha kipenye hapa. Sawa. Sawa. Kila kitu takuwa sawa, usijali. Sawa. Najua tutaonana tu siku nyingine katika maisha, lakini nitafurahi sana nikukuta na mtoto wa kiume au kike. Useme chochote. Dadangu, naomba unisamehe. Sasa umenikosea nini mpaka nikusamehe jamani? Yale mengine sialishaisha. Kwa nini unakuwa hivyo? Usimaanishi hayo dada. Hilo anamaanisha nini? Hapa ndipo na mimba dada. Una nini? Una mimba dadangu, nisamehe. Dadangu, nisamehe. Hebu usimshike. Kwa hiyo ndio umekuja tusaidiane kwenda kuitoa au ni vipi? Ama hapana dada. Ila nimeambiwa na daktari nikitoa mimba nitakufa. Kwa hiyo haiwezekani kutolewa. Ndio maana umekuja kuomba msamaha, eh? Ndio dada. Eh, usinishike nimekwambia. Mfuzi mkubwa wewe. Hivi wewe ni mtu gani ambaye uelewe? Eh? Hivi kweli wewe unashindwa kuzuia mimba wewe au ni makusudi? Kwa si ni mtu mzima anajua kabisa mimba nazuliwaje. Ina maana kama unazipata unafanya makusudi. Unazitaka, si ndio eh? Bahati mbaya. Bahati mbaya sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Na sidhani kama itakuwa mara ya mwisho. Sasa sikia nikwambie tusigombane. Naomba uingie ndani. Uchukue kila kilichokuwa chako. Utoke umpelekee huyo mwenye mimba. Usinishike, usinishike. Kila kitu kisiunike. Mimi sikini. Wewe tuelewane. Yaani mimi sina ndugu kama wewe. Dadaki ya Mungu tena mimi nakuahidi sirudi. Sikini. Wewe ndio uelewe. Eh? Vipi? Mbona unakuja bila taarifa hata kunipigia simu? Tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Nimefukuzwa na dada. Tatizo ni nini? Niambie, simama. Sikufukuzi, tatizo ni nini? Hebu simama. Una mimba? Hapana, sio mimba yangu. Mimba ya kwangu mimi. Sio mimba yangu. Mimba ya kwangu. No, hiyo mimba sio ya kwangu. Katafute mtu ambaye amekupa hiyo mimba. Usifanyie hivyo mwenzio. No. Hapana. Hiyo sio mimba yangu. Mimi dada kanifukuza, sio ya kwangu. No. No.
niache. Baby. Nimechanganyikiwa sana. Natakiwa nishauri nifanye nini? Hivyo ujaribu kabisa labda kuomba samani na kakataa kweli. Sara, ungekuwepo. Hey, yani dada nilivyomuelezea tu kuwa mimi na mimba. Yani hataki hata kuniona. Yani hapo alinifukuza. Mimi naona yeye abaja kwa twende wote basi. Yani bora hata hii mimba ingekuwa inawezekana kutoka, yani mimi ningeitoa. Nimeshindikana. Daktari akaniambia haiwezekani kutoka mimba. Kwa sababu nikiitoa mimba mimi nakufa. Sasa nifanye nini hapa? Huko umetimuliwa na bwana mkubwa anasemaje? Bwana hata usijimongelee hapa. Marika nifukuza mimi kama mbwa. Mm-hmm. Yaani hataki hata kuniona. Na wala hii mimba nakwambia kakataa. Sasa hiyo mimba sio ya kwangu. Sawa. Mimi nitakusaidia. Kwanza hadi mwisho. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Sija kwa mama baba. Ndio. Hapa. Sasa tuenda hapo. Mimi si ndo nakaa hapo jamani. Mimi ndakusaidia sijali mimi. Nashukuru sana. Sawa. Nashukuru. Sitaki kuona mwanzo. Unielewa? Sawa. Sawa. Nashukuru. Ehe, niambie mbona umenitoa nyumbani kwa ghafla hivi? Yaani wewe acha. Hivi una habari za mbuzo mkuta kwini? Sina. Ndio. Yani sasa nakupambia, kwenye mjamzito, what? What nini sasa jamani? Kwenye mjamzito nakuwa katimuliwa saizi kwa kwangu. Unasema kweli ayo? Sasa tafanyaje? Tafanyaje nini jamani? Wasi ukora munga mkono, hausi wewe? Kama tuvaongea siku zili. Tuvaongea nini, ndo mana suyo naambiaje. Usitukane mamba kabla ujafika mto, niendo haya lomkuta kwenye sasa. Lakini unajua nini? Kwani naye alizidi. Klabu, klabu na yeye, wanaume wanaume na yeye, pombe kumpeleke, yani kujipelekeza kwenye pombe. Alizidi too much. Sawa, wengine tupo kwenye hiyo level lakini sio kama tupo kama kwani anazidi. Sasa tufanyaje? Tufanye nini sasa? Na kati kama vitu vyake tulikuwa tunakula hapa cha msingi tufikie tufanyaje? Sikiza. Kitu ambacho tutafanya ni kwamba akae nyumbani kwako. Then mimi mwenyewe nitaweza kusaidia kwenye uwezo wangu mpaka mtoto akue. Ndio kitu ambacho kimebaki. Alafu pili nitoe kuomba msamaha ile dadake ili aweze kurudi kule. Yaani kwa dadake kama kashamtimua. Yaani maanisha kwamba haiwezekani. Yaani hapa ni kujipanga tu tufanyeje tumsaidieje hicho ndio kichobaki ndugu yangu. Tufanye kama tumwambia. Sawa, mimi kwa pamoja na nyinyi. Pamoja nyinyi mtenga. Sijali. Naomba tusamehe kwa hiyo. Yaani, sijapata kumwona mtu kama wewe mwanamke ni mvivu. Wewe ni mvivu? Yaani mvivu. Sasa nataka mimi nifanyaje? Mke ama unalala tu, yaani unalala tu. Wewe unajua kama mke anaona analala. Makubwa. Kwa hiyo na yeye analala. Sasa nataka mimi nifanyaje?
Ufanye nini? Nataka ufanye mazoezi. Mazoezi? Eh. Mazoezi yapi tena? Mazoezi yapi? Sio kukimbia jamani. Mimi nitaweza kukimbia. Mimi siwezi sasa. Uwezi? Kama nataka mazoezi gani sasa? Labda mazoezi mengine sio ya kukimbia. Mimi najua mimi ya kukimbia, ndio najua mimi sina mazoezi mengine. Haya, upendavyo wewe. Na kuna kusumbua kwa thank you.
Thank you.
we mama wewe. Queen. Dada samani, nilikuwa nahitaji msaada wako. Msaada? Ndiyo dada. Msaada? Yaani hapa unaponiona sina pa kula wala pa kulala. Kwa hiyo? Labda uongee na dadangu, maana mimi naishi na dadangu na ndo kama unavyowaona wanaondoka hapo. Nashukuru sana. Nahitaji msaada wako, naomba nisaidie dadangu. Hamsaada wa aina gani? Dada, hapa nilipo sina pa kula wala pa kulala. Hapo. Dogo wangu muogope Mungu, umependeza. Dogo wangu nawaka. Kweli? Hai, labda unaambie msaada wa aina gani? Na unaambia labda wewe unakotokea huko, umetokea wapi paka kufia hapa? Dada, nilikuwa naishi huko kwa dada mmoja hivi, lakini usiazungushe maneno. Nyoosha maneno. Una shida usaidiwe. Hata kwa ushauri. Dada, niamini kweli. Nina shida. Naomba uniamini. Hai, tunamsaidia. Hebu mama, tunamsaidia. Ndio na mimi nataka kumuuliza tukusaidieje. Hebu sikizeni. Kwani uwe mdada hawezi kufanya kazi za ndani? Kazi za ndani? Ndiyo. Kazi za ndani mzuri hivi? Sasa wewe, mwangalia uwe dada. Ina maana kazi za ndani zina uzuri au mbaya? Wewe na mdogo wangu ujui kusoma. Hata kuangalia picha ujui kweli. Hawa hivi hawachelewi kubadilika. Tutakuwa tunashindana humu ndani kila mmoja. Sasa Shifa unakusumbua. Wewe mwenyewe mvivu sana kufanya kazi za ndani. Wewe uone kama umepata mtu akusaidie. Na mimi nitafanya hizo kazi. Mimi nitafanya. Kwa hiyo mmeridhika. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Sio kusaidiwa kama watu hawataki kusaidia watu au hatutaki kusaidiana. Binadamu anapovaa nguo tu hivi unapomuona hivi usoni. Lakini binadamu wengine hawana tofauti na wanyama roho zao. Ukimuona hivi kama mtu kumbe
chatu. Upo, unamfuga kikuwa tu, lazima kutemee sumu. Na akumeze kabisa, ikiwezekana. Nadhani unanielewa namaanisha nini. Naweza tukakusaidia wewe msichana wa mjini. Mwisho wa siku, wema wangu au wema wetu, ukatufanya, tujute au tuponze. Upo, lakini sasa, kama una shida kweli, kama una shida kweli, sisi tutaona. Kwa hiyo mnasemaje? Na Shifa. Mnasemaje na wewe? Nye msaidieni bana, huyu atafanya kazi za ndani humu basi. Sawa. Haya, tumekubaliana. Sababu siku zote kila kitu huaga tunapanga pamoja, si ndio? Haya. Haya, twende. Mimi nimekubali. Haya, karibu. Asante dadangu, asante sana. Haya, karibu. Aila, naomba msubiri pale Shifa. Pita pale, msubiri pale. Njoo Shifa. Karibu eh. Ah, mimi naondoka lakini nikirudi tutakuwa wote. Haya. Haya. Mimi hata sijalizika kabisa. Mtoto na roho mbaya wewe. Eh, Ashifa mdogo wangu. Eh, hebu tuachane nayo kwanza. Mimi unajua kabla sijaenda Nairobi, nataka kwanza nipite Nzega. Nimeona nimebeba mizigo yote, nguo nini, nataka niwapelekee hata wale wazee wasiojiweza, watoto. Kwa sababu tunaambiwa tunapotoa sadaka hata dhambi zetu pia tunapunguziwa. Usijione kwamba wewe labda unakaa pazuri au labda maisha yako mazuri ukamsahau yule mwenye shida. Mungu apendi, kwa sababu alituumba kwa usawa. Kufanikiwa duniani ni majaliwa, na pia tunaomba tusisahau iko siku tutaviacha. Kwa hiyo utakapoviacha, ukiwa umeshatenda yale mema yako unapata kula kivuli chako. Mnielewa mdogo wangu, na ndo nawafundisha hivyo wadogo zangu. Kila siku mimi nawahusia vitu vizuri na nawaambia mambo mazuri. Sasa baada ya hilo, jengine kubwa linalonipeleka kule, nataka nikaonane na yule bwana Hamud, Hamud Nasoro. Si Hamud Nasoro? Huyo Hamud Nasoro wa Nzega Niko sijamalizia vitu vingine. Mnielewa Na sio unajua na ardhi. Asija kaenda mtu mwingine tena. Ingawa yule bwana Muislam safi. Maana kikuahidi wewe kitu hakitoi kwa mwingine. Kweli? Lakini wabaya watu wasijakatulia fitna wadogo zangu. Hamudu na Soro hana hilo. Sasa hivi akiba ardhi ndugu zangu Kwanza pale Nzega kwenye anafahamika yeye. Ala. Wewe hata sola kulisema. Safari njema. Haya, mbaki salama mamangu. Haya. Njoo ni chumbasi. Napenda kushumi wewe nimekuwa. Haya, mbaki salama Haya mama. Mwenyewe unajipatia? Pendeza lakini. Asante. Okay. Queen, tunaweza kuongea kidogo? Ongea, nakusikiliza. Nikuulize swali? Niulize. Hivi katika maisha yako ishawahi kutokea ukapenda kitu ambacho hujakiona kabisa katika macho yako? Yaani hujakiona kabisa lakini ukakipenda. Ishawahi kutokea hivi? Basi useme una maanisha kitu kimoja. Kama unajua kwamba kitu ukikipenda lazima uko wewe umekiona kwanza ni kile kitu afu ndo unatokea kukipenda. Basi mimi na maana moja. Unajua wewe ni mzuri sana.
Wewe ni msichana mmoja mzuri sana. Afu na mimi unajielewa. Unajua kwani mimi nimetokea kukupenda sana. Vibaya. Eh? Nikiwa nakuwa nakufikiria wewe. Nikilala nakufikiria wewe. Nimeshindwa kujizuia, inabidi nikwambie ukweli. Nakwambia kitu kutoka moyoni ujue. Yaani mimi nakupenda. Nakupenda sana. Usicheke kwani. Hivi unataka kuniletea matatizo huko ndani?